Sasa tumeanzisha katika sehemu yetu ya Thika West kushika wale watu wanafanya biashara ya pombe bila leseni za county, leseni wise and spirit. Unajua mheshimiwa rais alifunga bar zote, kwa hivyo pale tumekuta kuna pombe ndani ya bar tumekonfiscate. Namba tu tumeenda kwa Wise and Spirit, hizi karibu sote siko hapa Makongeni stage, kuna ilipo kubarua hata ile pombe ambayo inauswa hapa tumeishuku, pombe ambayo haiuswi kwa maduka zingine. Kwa hivyo ndio maana mnaona tuchukue hiyo pombe tukishika, wenyewe wametoroka, lakini wale wachache wamekubali kutoka manyumba zao tumeichukua, kwa sababu hakuna mmoja wao hapa anaweza hata mmoja kufanya biashara yako nayo. Supermarket vile vile tumeona kwa supermarket, tumekuta kuna wengine wanafanya biashara ya supermarket kuuza pombe bila leseni, na wengine wanaugua wanahusia watu urejareja, alafu wanahusia hapo nje, wanalewa pale nje. Tunataka kuambia kama mtu hana license ya wholesale na distribution ya Wise Spirits, pia astahili kuuza. So kama uko hauna license ya wholesale na distribution ya Wise Spirits, unastahili kufunga uende ulega rest ya business. Lakini hakuna baa yoyote inastahili kuwa ina operate hapa. Ile tumeambiwa ilikuwa ina operate mpaka usiku mpaka 11 last night, tumeshika tumechukua pombe yote tumekonfiscate. So tutatafuta wenyewe sasa ili wajue mashtaka, kwa sababu these are a clear directive. Kama hapa tumeona Makongeni ni very notorious, Makongeni stage ni very notorious, there are so many ways experience which are selling some illegal brands, pombe ambayo haijulikani. Kumaanisha hata pengine hao madriva ambao wako hapa ni makustomers wa pale. Sasa hata ni kuhatarisha maisha wananchi zaidi, wakati wanaendesha zile gari zao. Na watu mnajua pale kama hapa hakuna leseni, hakuna social distancing, hakuna kitu. Watu ni kama wanaishi kama business as usual. Eti mmesikia kuna tulikuwa na visa mingi ya corona katika sehemu yetu ya Thika West. Otherwise ni haya tulikuwa tunataka kusema. Baadhi ya zile baa mmekamata ni kama baa gani ambazo mmekosikiti the letters, the licenses? Tumechukua leseni ya Delta, Delta supermarket. Tumechukua leseni ya kuna supermarket nyingine iko huko chini. Pakgen. Supermarket. Hiyo pia walikuwa na operate na leseni ya duka yao ya Town na Kobe iko pale, pia ni rejareja. Hizo ndio zile mbili tumechukua. Tumeenda kwa zingine hapo mbili tumeambiwa ni notorious, lakini tumekuta saa hii hakuna kitu, lakini we are going to be very vigilant. Corona, tuko na issues ya corona, na hii vitu ambayo inatangazwa na Minister of Health, waziri wa health, ni figures, everyday figures, na unaona Thika iko pale, na tuko wale wako kwa mitandao ya Thika huo wanaona. Lakini kwa wale ambao wako kwa mitandao ya Thika kuona the figures, ni kwamba we are ranking highly maneno ya corona. Na hata vile mmeona hapa hakuna social distancing, watu wavalii mask, watu wa sanitize. Hata sasa tuko kwa stage hapa, kesho tunakutana na watu wa matatu. So that we can emphasize on them the importance of kufuata Minister of Health regulations. So that the next week, tumeanza crackdown already, but the next week we are going to intensify. There are almost 12 rules they are supposed to follow. Those who will not follow the rules, we are going to arrest them and take them so that they can face the law. Lakini hapa corona iko. Na tunaambia watu wachukue tahadhari.